ofisi ya polisi ni ya polisi. Kufuza ofisi yetu wa siya. Hii yetu. Kusikia bwana. Hii ni director general. Hii ni director for disaster. We are enforcing the court order. Tuna enforce court order. Now we don't need policemen to do this. We are just walking in. Then this a ruling. This a ruling dismissing his case. Mpige. Hakuna guzi wa Waislamu pia. Sasa mwenye ofisi ni nani? Mwenye ofisi ni nani? Mwenye ofisi ni nani? Nani nani anafunga mbele yake? Siku ya Ijumaa judge John Vigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi bwana Leonardo walikuwa wamemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani. Na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza. Manake sifa ya baraza imezoroteka. And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKE led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.